Mke wa Kabale ni dada yangu. Ni dada yako. Mama okay. Kelly. Mhm. Anaitwa Noela Justine. Ah, mimi na kwa rafiki wanaume, sikuwa rafiki wanawake. Wow. Na kwaga mzuri sana na wanaume, sikuwa bia na wanawake. Okay. Wanawake wote akikuwa hata mkubwa wangu na unani mloko wangu. Okay. Ya lakini mwanaume mimi na kwa confidence nao na kuoga na haraka kwa karibu tu wanaume hivi tunaongeaga bien hata yeah. Mkikorofishana maneno naisha hapo hapo. Kabale. Yeah. Alikufa kifo cha ghafla. Naam. Yeah, akaomba dawa kutoka Afrika. Kwa mloko yake mtoto wa mama yake na baba yake. Ndio maana mtumia hizo dawa. At the same time yamekufa at the same time ndo nimesikia kwamba sijui mke wake naye pia akawa amejifungua. Lakini pia mambo yameenda mbali sana kwamba bana unajua nini hiyo mimba sio ya kwake vitu kama hivyo aliachana na huyo mwanamke muda mrefu sana. Ya yeah, miaka 3. Hilo nifanya niende kwenye my next question. Okay. Kwamba wewe kama wewe umesema yule ni dada yako. Lakini wanasema kwamba ti wewe ndo ulitenganisha mahusiano katikati ya Kabale pamoja na mke wake. Na lengo lako lilikuwa ni kwa sababu wewe ukuwe kimahusiano na Kabale. Okay. Unaona? Na ili saa kwamba usimwache dada yako mpweke ikabidi umtafutie boyfriend ambaye atakuwa anamtuliza mawazo. Hapo ka yani ni kama vile uka play smart sana I say. Yeah? Ile ni ku play smart kweli. So katenganisha ndoa alafu kuhakikisha kwamba wote unawaliwaza, wewe unabaki na huyu alafu na yeye pia anakuwa na mtu mwingine. Okay. Naam. Ready Pro Media. Strong and Swagger Team. Teacher of teachers. In a world